Wataka nini? Nini wataka? Wataka nini kwake? Wataka nini? Sema, jo. Utasema. Utasema. Sema nini wataka? Sema wataka nini kwake? Wataka nini? Nini wataka? Sema wataka nini kwa mtoto? Wataka nini? Sema haraka wataka nini? Utazungumza. Drink the blood of Jesus. Speak out. Who are you? What do you want from me? Wataka nini kwake? What do you want from me? Nini wataka? Speak out. What do you want? Nini wataka? What do you want from her? Job sema. Come over. Wataka nini kwake? What do you want from her? Nini wataka? What do you want? Wanda Wataka nini kwake? What do you want from me? Mike wapi? Where did you put her? Mike wapi? Where did you put her? Where? Mkwache. Ulimweka wapi? Leave me alone. Sema mali ulimweka. Speak up. Sema. Ulimweka wapi? Where did you put her? Ulimweka wapi? Mkwache. Sema. Utasema. Speak out. I'll leave you alone. Utasema. Are you going to speak? Utasema. Utasema. Jo, sema. Jo. Ulimweka wapi? Where did you put her? Wapi? Where? Drink the blood of Jesus. Drink the blood of Jesus Christ and speak out. Where? Where did you put her? Nataka nini kwake? What do you want from her? Nataka nini kwake? What do you want from her? That's it. Are you going to speak? Sema nataka nini kwake? Speak out. What do you want from her? Nini wataka? What do you want? Nataka nini? Speak out. Nini wataka? What do you want? Wewe nataka nini? Mlemfani. What did you do to her? Yeah? Sangumusa. Sungusa na mbe. Speak out. Sungusa na mbe. Sungusa. Wataka nini kwake? Speak out. Nini wataka? What do you want? Kila nguvu za makana ufaya. Kuritisho ukanga. Kuritisho matini. Fanyo kiti cha mizimu ufaya. Tawa kuritishwa. Kila makano. Tunafunga kwa moto. Where did you put her? Speak out. Where did you put her? Joy. Where were you? Joy. Where were you? Where were you? Where were you? What do you want from her? Where were you? What do you want from her? I want you to establish yourself. Establish yourself quickly. Who are you? Mchukua na nini? You have to take away. Wewe nani unataka kumchukua? Who are you want to take away? Wewe nani unataka kumchukua? Who are you want to kill her? Nani wewe unataka kumchukua? Who are you want to kill her? Nani wewe? Who are you? Umetuma. Ulichukua nini? Ulitumwa nini? Nilitumwa na nani na baba? Are you a demon? Machini ya mwili ni fire. Chini ya kutumwa na babake. Kumichukua kiwanga. Kumichukua kimachini. Chini ya kutumwa na babake. Chini ya kumichukua. Chini ya nyamakano. Chini ya nyamakano. Tokata. Tokata uchawi. Tokata upanga. Panga roho na kanyuma. Kata wachawi. Tomeka, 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 tome
praise the Lord. That drama you mama, that drama you mama. Quickly, Lisa. Are you releasing now? What did you give to your demons? Land. What kind of land is it? For baby, for a human being. Which baby is that?
Release quickly. I'm going to leave. Just a moment. Do it. Because she's not using what you want. She's not going to work for us. Are you releasing now?
Give her to Jesus Christ. When you're taking, raise a star. What is that you put there? You bound her legs and feet. For her never to succeed. She is mine. Release her quickly. These things. Whenever she stays, she will have that heart to go back to her home, to her home. You raise her quickly. Remove your witchcraft. What is that you put there?